Rais wa Marekani Donald John Trump amewashambulia vikali wabunge waliounga mkono azimio la kupunguza mamlaka yake ya kijeshi dhidi ya Iran, akiwataja kuwa watu wasio wazalendo wanaoweka mbele siasa kuliko maslahi ya taifa. Kauli hiyo imeongeza mvutano wa kisiasa mjini Washington wakati mjadala kuhusu nafasi ya Marekani katika mzozo wa Mashariki ya Kati ukiendelea kushika kasi. Trump alitoa kauli hiyo baada ya bunge la wawakilishi la Marekani kupitisha azimio la kujaribu kudhibiti mamlaka ya rais katika kuchukua hatua zaidi dhidi ya Iran. Kura hiyo ilipitishwa kwa kura 215 dhidi ya kura 208, huku baadhi ya wabunge wa chama chake cha Republican wakijiunga na Democratic kuunga mkono hatua hiyo nadra ya kuzuia mamlaka ya rais kuhusu vita. Kupitia chapisho lake katika mtandao wake wa kijamii, Trump alikosoa vikali uamuzi huo wa bunge, akidai kuwa hatua hiyo ilikuja wakati ambapo utawala wake ulikuwa katika hatua za mwisho za kumaliza vita na Jamhuri ya Kiislamu ya Iran. Rais huyo aliandika kuwa kura hiyo ilikuwa isiyo na maana na kauliza ni kwa nini wabunge wanapinga juhudi zake wakati nchi ikiwa katika mazingira ya vita. Jana bunge lilipiga kura isiyo na maana ili kupunguza mamlaka yangu nikiwa katika harakati za mwisho za kumaliza vita na Jamhuri ya Kiislamu ya Irani. Ni nani angefanya jambo lisilo la kizalendo kama hilo? Trump aliandika katika ujumbe wake uliovutia mjadala mkubwa wa kisiasa. Katika chapisho lingine lililofuata hii leo Alhamisi, Trump aliendelea kuwashutumu wapinzani wake wa kisiasa hasa Democratic, akisema kuwa wamechochewa na kile alichokiita chuki dhidi ya Trump. Rais huyo alidai kuwa baadhi ya wapinzani wake wako tayari kuona Marekani ikishindwa kisiasa au kidiplomasia ili mradi tu wasimpe ushindi mwingine wa kisiasa. Democratic wanachochewa na chuki dhidi ya Trump. Wako tayari nchi yetu ishindwe kuliko kunipa ushindi mwingine miongoni mwa nyingine nyingi, Trump aliandika, akisisitiza kuwa hatua za bunge zilikuwa sehemu ya kisiasa za kumzuia badala ya kulinda maslahi ya taifa. Wakati huo White House imepuuzilia mbali azimio hilo, ikisema kuwa halina uzito wa kisera na linaibua maswali ya kikatiba. Maafisa wa utawala wa Trump wameelezea hatua hiyo kama jaribio lisilo halali la kuingilia mamlaka ya rais kama amiri jeshi mkuu wa majeshi ya Marekani. Kwa mujibu wa ikulu ya White House, rais ana mamlaka ya kikatiba ya kuchukua hatua za haraka za kijeshi kulinda usalama wa taifa bila kulazimika kusubiri idhini ya bunge katika mazingira ya dharura. Utawala huo unaamini kuwa azimio hilo linaweza kudhoofisha uwezo wa Marekani kujibu vitisho vya haraka kutoka nje, hususan wakati wa migogoro ya kimataifa. Azimio hilo la kudhibiti mamlaka ya kivita lingeweza kumtaka Trump kuondoa majeshi ya Marekani kutoka kwenye operesheni zinazohusiana na Iran na kutafuta idhini rasmi ya bunge kabla ya kuendelea na mashambulizi au hatua nyingine za kijeshi. Hatua hiyo inalenga kurejesha ushawishi wa bunge katika maamuzi ya vita, jambo ambalo limekuwa likibishaniwa kwa miongo kadhaa nchini Marekani. Hata hivyo, safari ya azimio hilo bado haijafika mwisho. Ili liwe na nguvu kamili, linahitaji kupitishwa pia na bunge la Senate la Marekani ambalo kwa sasa linadhibitiwa na chama cha Republican, chama cha Trump. Wachambuzi wa siasa wanaona kuwa nafasi ya azimio hilo kupita Senate bado ni ndogo kutokana na uungwaji mkono mkubwa ambao rais anaendelea kuwa nao ndani ya chama chake. Aidha, hata kama azimio hilo litapitishwa na Senate, linaweza kukumbana na changamoto za kisheria kuhusu tafsiri ya mamlaka ya rais dhidi ya yale ya bunge katika masuala ya kijeshi na usalama wa taifa. Mahakama zinaweza kuhitajika kuamua mipaka ya mamlaka hayo iwapo mvutano huo utaendelea. Mjadala huu umebuka wakati Marekani ikiendelea kuhusika katika mvutano mkali wa kijeshi na Iran, hali ambayo imezua mgawanyiko mkubwa wa kisiasa ndani ya Washington kuhusu namna bora ya kushughulikia mzozo huo. Wakati Trump na washirika wake wakisisitiza umuhimu wa kuwa na mamlaka ya haraka ya kujibu vitisho vya usalama, wapinzani wake
wanaonya kuwa hatua za kijeshi zisizoidhinishwa na bunge zinaweza kuiingiza Marekani katika vita kubwa bila ridhaa ya wawakilishi wa wananchi. Kwa sasa mvutano kati ya White House na bunge kuhusu mamlaka ya vita unaonekana kuendelea kuongezeka, huku kauli kali za Trump dhidi ya wabunge zikionyesha namna swala la Irani linavyoendelea kuwa moja ya masuala yenye mgawanyiko mkubwa katika siasa za Marekani. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.